Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi apongeza ushirikiano yanayoimarishwa kati ya mamlaka ya uwekezaji Zanzibar ZIPA na kituo cha uwekezaji Tanzania TIC. Na jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam lawataka mashabiki kujiepusha na kuleta vurugu kabla, wakati na baada ya mchezo kati ya watani wa jadi Simba na Yanga uliopangwa kupigwa Jumamosi ya wiki hii. Habari za asubuhi mtazamaji wa Channel 10 kilicho bora kabisa popote pale ulipo. Karibu, hii ni asubuhi njema. Mimi ni Nelson Munema. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ametoa baraka zake na kuunga mkono mashirikiano yanayoimarishwa kati ya mamlaka ya kukuza uwekezaji Zanzibar ZIPA na kituo cha uwekezaji Tanzania TIC katika suala zima la kuimarisha uwekezaji nchini. Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ametoa baraka hizo katika mazungumzo aliyoyafanya kati yake na uongozi wa mamlaka ya kukuza uwekezaji Zanzibar ZIPA chini ya mkurugenzi mtendaji Sharif Ali Sharif, pamoja na uongozi wa kituo cha uwekezaji Tanzania chini ya mkurugenzi wake Dr. Maduhu Isaac Kazi, mazungumzo yaliyofanyika Ikulu jijini Zanzibar. Nishukuru kwa mara nyingine tena kwa utayari wenu wa kufanya kazi kwa pamoja. Ni waunge mkono na ni washajiishe kwamba mtengeneze hizi taasisi mbili ziwe ni taasisi ambazo ni center of excellence tuseme, kwa maana kwamba sura ya nchi inaanzia pale ambapo nyinyi mpo. Aidha, Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi akaeleza ndoto yake ya kuona kwamba mamlaka ya kukuza uwekezaji Zanzibar ZIPA inakuwa na kituo kimoja cha kutoa huduma. Mimi ndoto yangu ni kuona kwamba ZIPA inakuwa kweli ni one stop center. Mwekezaji akifika ZIPA akute huduma zote ziko pale, aweze kupata kila kitu anachotakiwa kupata pale pale. Urasimu uondoke. Ucheleweshaji usiwepo, na kwa maana hiyo watu waone wepesi wa kufanya biashara, wepesi wa uwekezaji katika maeneo yetu haya ya bara na Zanzibar. Mapema mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya kukuza uwekezaji Zanzibar ZIPA Sharif Ali Sharif ameeleza kwamba mashirikiano yanayoimarishwa kati ya taasisi mbili hizo ni njia mojawapo ya kuimarisha muungano uliopo, hasa ikizingatiwa kwamba taasisi hizo zinategemeana. Naye mkurugenzi mtendaji wa kituo cha uwekezaji Tanzania TIC Dr. Maduhu Isaac Kazi ameeleza kwamba taasisi hizo zimedhamiria kushirikiana katika swala zima la uwekezaji katika maeneo mbalimbali. Kutoka Ikulu jijini Zanzibar, mimi ni Omar Ahmed Mche. Serikali imewatoa hofu wakulima kote nchini na kusisitiza inayo nia thabiti ya kuendelea kutatua changamoto zinazowakabili wakulima ili waweze kulima kwa tija zaidi. Msisitizo huo wa serikali umetolewa jijini Dodoma na Waziri wa Kilimo Profesa Adolf Mkenda wakati alipokuwa akifungua kongamano la pili la kitaifa la jukwaa la wazalishaji vijijini, yani Jua Vita, na kueleza serikali imeendelea kukutana na wadau wa sekta binafsi ili kutatua changamoto zao. Swala la kukutana na sekta binafsi kuwasikiliza imekuwa ni utamaduni mzuri wa serikali, na mimi kupata fursa ya kuja hapa ni mwendelezo wa hizo juhudi ambazo zinaongozwa na serikali chini ya rais wetu, na mtakuwa mnamuona vile vile waziri mkuu amekuwa mara nyingi yeye mwenyewe anakaa na wadau kwa ajili ya kuwasikiliza, kwa sababu uchumi huu kwa asilimia kubwa sana unaendeshwa na sekta binafsi, unaendeshwa na wajasiriamali na wajasiriamali wadogo vile vile. Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya kilimo, mifugo na maji Dr. Christine Ishengoma akachukua nafasi hiyo kutoa rai kwa wakulima kushirikiana na serikali ili waweze kupata mikopo yenye riba nafuu kutoka benki. Tushirikiane kuona haya hasa changamoto tunazitatuaje, tunakwenda nazo kwa vipi, kusudi tuweze kuwa na kilimo chenye tija na masoko yenye tija, na benki yetu ya kilimo iweze kutusaidia na mabenki mengine kuona kuwa fursa tunazitumiaje kusudi kujikwamua kwenye umaskini uliopo, tuweze kuongeza standardi nyingine ya maisha yetu. Mapema akitoa taarifa, mkurugenzi mtendaji wa ASAF Bwana Odax Rukonge
akaeleza ni kwa nini kongamano hilo limeitishwa. Kundi hili limejitanabaisha kwamba hatuwezi tukasema bila pia kuwa tumefanya utafiti. Na kwa kipindi cha mwaka jana na mwaka huu tulifanya tafiti ambazo zilikuwa zinawahoji wakulima, zinawahoji wafugaji, zinawahoji wavuvi pamoja na wakota matunda. Waeleze fursa wanazoziona na hasa za kimasoko na namna gani wanadhani wanazifikia kwa sasa. Naye mshauri mwelekezi Dr. Mary Sheto akitoa mada juu ya ushiriki wa wazalishaji wadogo katika masoko ya ndani, akaishauri serikali kupunguza kodi kwa wazalishaji wadogo ili wakulima wapate faida. Bado kuna kodi na ushuru mbalimbali ambazo zinatozwa kwa wakulima na wafanyabiashara wadogo ambazo zinaleta ukakasi katika kufanya biashara. Kwa hiyo mapendekezo ni kwamba tuendelee kuboresha eneo hili. Lakini vile vile tunaomba kuongeza na kuimarisha miundombinu ya masoko, kuongeza thamani ya mazao, uhifadhi na matumizi ya tehama ili kuhakikisha kwamba tunalifikia vizuri soko la ukanda na soko la kimataifa. Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mungi. Naibu gavana uthabiti wa fedha na usimamizi wa Benki Kuu Tanzania BOT Dr. Bernard Kibese amesema uchunguzi uliofanywa na BOT umebaini moja kati ya sababu za kuongezeka kwa riba ya mikopo katika taasisi za fedha ni upungufu katika utoaji wa mikopo kutokana na uelewa mdogo utoaji wa usimamizi wa mikopo unaosababisha ongezeko la mikopo chechefu. Mwanahabari wetu Jamila Omar anaripoti. Akizindua mtaala wa shahada ya kwanza ya usimamizi wa mikopo, Bachelor in Credit Management, katika chuo cha uhasibu Arusha, Dr. Kibese amesema BOT imekuwa ikikabiliana na changamoto kubwa ya viwango vya riba vya mikopo inayotozwa na benki na taasisi za fedha kuwa kubwa na kusababisha wananchi wengi kushindwa kupata mikopo kwa ajili ya kuendeleza shughuli zao za kiuchumi na kijamii. Amesema ili kufidia hasara hizo, taasisi nyingi za fedha zimeendelea kutoza riba kubwa ili kufidia hasara inayotokana na mikopo chechefu. Benki haya wakati tunaambia yaangalie huo utakasishaji, bado huwa hakuna kozi maalum. Sana sana utampeleka labda kozi ya wiki mbili, ameenda nje ya nchi kujifunza hiyo, lakini nyinyi sasa mnakuja na ile homegrown solution. Kamishna msaidizi idara ya uendelezaji sekta ya fedha, Wizara ya Fedha na Mipango, Dionisia Mjema amesema mtaala huo utatatua baadhi ya changamoto ikiwemo swala la uhaba wa wataalamu wenye ujuzi na masuala ya mikopo katika sekta ya fedha na kutoa mwanga kwa jamii namna bora ya kushughulikia masuala ya mikopo. Ili kuleta ufanisi na dhana nzima ya mikopo pamoja na kuongezeka ubunifu katika utoaji wa huduma za fedha ili kuboresha huduma kwa wateja, kuongeza vipato, kuongeza makusanyo ya kodi na kuchangia maendeleo ya taifa letu. Mkuu wa chuo cha uhasibu Arusha, Profesa Iliamani Sedoyeka amesema sekta ya fedha nchini inakuwa kwa kasi. Hivyo, chuo kimeona wana nafasi ya kuhudumia zaidi ya wanaokuja chuoni hapo na wataanza hivi karibuni kozi mbili za muda mfupi wa miezi sita zitakazotoa elimu kwa wamiliki na waendeshaji wa wakala wa benki na makundi mengine ili waweze kutoa huduma za kifedha kwa ufanisi. Kuna hela nyingi sana ziko pale. Kwa hawa watu sio tu watafundishwa vile vitu vya kiufundi, agency banking na mobile money management, lakini vile vile watafundishwa vitu vya kisheria. Jamila Omar, Channel 10, Arusha. Benki ya Kilimo Tanzania imesaini mkataba na African Guarantee Fund AGF kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wakati na wakubwa wenye lengo la kuongeza dhamana kwenye benki hiyo kiasi cha dola milioni 20 ambayo itakwenda kuwasaidia wafanyabiashara walioshindwa kufikia vigezo vya dhamana kupata mkopo. Beatrice Eric anaripoti. Akizungumza wakati wa kusaini mkataba huo kwa niaba ya Waziri wa Fedha, Kamishna wa Idara ya Uendelezaji Sekta ya Fedha kwenye wizara hiyo, Dr. Chazi Mwamwaja, amesema fedha hizo
hizo zitasaidia kuwapunguzia mzigo wa wafanyabiashara hususan katika sekta ya kilimo, kwa kuwa katika baadhi ya benki dhamana ya mikopo inafikia 125% hadi 150%. Aidha amesema ushirikiano huu umekuja wakati muafaka ambapo serikali imepitisha mpango wa tatu wa maendeleo ya miaka mitano ambao umelenga kuongeza uzalishaji ili kujenga uchumi shindani utakaohamasisha uwekezaji na maendeleo kwa wananchi. Sasa ili kuweza kuwa taifa la kisasa ambalo linazingatia mapinduzi ya viwanda, ni lazima ufanyike uwekezaji mkubwa sana kwenye kilimo. Kwa hiyo ni jambo zuri kuja kushuhudia fursa hii ya haya makubaliano kati ya TADB na wenzetu wa Africa Guarantee Fund, ambao kwa kiasi kikubwa watakuwa wanatusaidia kutoa dhamana hasa kwenye hili eneo la kilimo. Mkurugenzi mtendaji wa TADB Jafet Justin anasema fedha hizo zitawasaidia pia wanawake wanaojishughulisha na kilimo, uongezaji thamani mazao, pamoja na kuwawezesha wakulima kupata mahitaji muhimu katika mnyororo mzima wa thamani, ikiwemo upatikanaji wa pembejeo za kilimo, miundombinu, uzalishaji, hifadhi, uchakataji, usafirishaji na masoko. Lakini sisi tunaona tumekuja kuanza mapema sana. Kwa hiyo tutawasupport sana wafanyabiashara wakati wakubwa na pia wadogo ambao wamekosa dhamana. Hii inatusupport kama TADB kwamba dhamana tulikuwa tunatumia ilikuwa ni moja tu ya pass guarantee, au mmeshawasikia pass, wao ndio walikuwa wanafanya kazi hii peke yao. Kwa hiyo sasa hivi tumeongeza wa pili, lakini tumeongeza wa pili tumekwenda pia kimataifa. Kwa hiyo tumeongeza uwezo wetu pia katika aina ya miradi inayopatikana, kwa tunaamini tutatengeneza mikopo mingi au miradi mingi na watu wengi watafanikiwa kufanya hivyo. Kutoka Dar es Salaam, Bitwis Eric, Channel 10. Mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, Salama Mbaruk Hatibu, ametoa agizo kwa kikosi maalum cha kuzuia magendo KMKM Kamanda Pemba kufanya kazi kwa weledi pamoja na kuimarisha doria za nchi kavu na majini ili kuhakikisha mianya yote inayotumika kupitisha bidhaa za magendo inadhibitiwa, lakini pia utoroshwaji wa zao la karafuu unaofanywa na wafanyabiashara wasiokuwa waaminifu. Kutoka Pemba, Masanja Mabula anaripoti. Akizungumza kwenye maadhimisho ya siku ya KMKM yaliyofanyika kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja Kiswani Pemba, Bisalama ameviagiza vyombo vya ulinzi kuimarisha ulinzi kwa kufanya doria za pamoja, hasa kipindi hiki cha uchumaji wa zao la karafuu. Uchumi wa Zanzibar unategemea sana zao la karafuu, ambapo sasa ndio muda halisi wa uchumaji wa zao hili. Na kuagiza mkuu wa KMKM Kamanda ya Pemba kuhakikisha zao la karafuu lisitoke nje ya nchi, kwani kazi ya ulinzi ya baharini ni kudhibiti magendo na ni jukumu lenu. Pamoja na kuwa KMKM ina jukumu hilo, niwaagize wakuu wa vyombo vyote vya ulinzi kushirikiana katika kazi ya udhibiti kwa kufanya operesheni kwa mara kudhibiti kwa pamoja. Kamanda wa KMKM Kamanda ya Pemba, Kapteni Hatibu Hamis Mwadini, amesema tayari wameanza kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na kuahidi kwamba hakuna karafuu ambayo itatoroshwa kwenda nje ya nchi kwa njia ya magendo. Kwa hivyo sisi kama KMKM tayari tuna support jitihada hizo za Mheshimiwa Rais, na tunamwaahidi kwamba hatutomwangusha hususan katika mwaka huu. Mwaka huu tunahakikisha kwamba karafuu haitotoka hata punje moja. Tunasema hata punje moja. Tunawaomba Mheshimiwa Masheha muungane nasi katika kuhakikisha kwamba tunamuonyesha Mheshimiwa Rais kwamba sisi tuko tayari na juhudi zake ambazo amezianzisha. Akisoma risala, Siwani Amur Osman Hoda amesema kikosi hicho kimejipanga kuimarisha uchumi kwa kuanzisha miradi ya ufugaji wa samaki pamoja na kuendeleza sekta ya utalii. Pia tunakusudia kuanzisha ufugaji wa samaki wa kisasa pamoja na kuazimisha utalii visiwani. Haya yote yanafanyika katika kumuunga mkono Mheshimiwa Rais na Kamanda Mkuu wa Idara Maalum za SMZ pamoja na kupunguza utegemezi kutoka serikali kuu. Ni maadhimisho ya siku ya KMKM kutimiza miaka 53 kuanzishwa kwake. Nikiripoti kutoka hapa viwanja vya Mnazi Mmoja, wilaya ya Wete hapa mkoa wa Kaskazini Pemba, Masanja Mabula wa Channel 10. Zaidi ya milioni 400 zimetolewa katika vikundi 23 vya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu kutoka kwenye 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri ya Mbeya ili kusaidia vikundi hivyo kujikwamua kiuchumi. Kutoka Mbeya, Epimarcus Apolinali anaripoti.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya Steven Katemba amesema hayo wakati akabidhi mikopo kwa vikundi hivyo, ambapo amevitaka kutumia fedha hizo kwa malengo yaliyokusudiwa na kuzirejesha kwa wakati ili ziweze kuwasaidia watu wengine wenye uhitaji. Hivi tumezipata tayari kwamba hata kama hakuna riba tuna jukumu la kurudisha fedha hizi. Tumeshatoa pesa nyingi takriban bilioni 1.5 kwa miaka mitatu hivi, lakini kuna baadhi ya wenzetu hawajarudisha fedha hizo. Naombeni nyie mnayochukua mikopo hii leo, hakisheni fedha hizi mtakapozipata na vifaa mlivyopata mnafanya marejesho kwa muda uliowekwa. Ni na serikali kuhakikisha uhalifu katika wilaya ya halmashauri ya Mbeya unatokomezwa kabisa. Ili nawaombeni sana vijana wenzangu, muende mkashirikiane na jeshi la polisi, mkashirikiane na viongozi wa mitaa pamoja na vijiji, ili muweze kuwakamata wahalifu na waweze kuchukuliwa hatua. Uendeshaji wa mfuko hii ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu imekuwa na manufaa makubwa katika makundi haya kama ifuatavyo. Wanawake, vijana na watu wenye ulemavu wameanza kujiajiri wao wenyewe kwa kufanya shughuli mbalimbali za kuwaingizia kipato. Halmashauri imeweza kukopesha bodaboda 361 na bajaji 12 na kupelekea vijana 373 kujiajiri wao wenyewe. Kwa upande wao wanufaika wa mikopo, wamesema mikopo hiyo itakuwa chachu ya uendelezaji wa shughuli zao za kibiashara na kujikwamua kiuchumi, huku wakiahidi kuzirejesha kwa wakati. Kuwezeshwa kupata mkopo wa milioni 10, na hii mashine yetu sisi ilikuwa ni ndogo na tumeweza kununua sasa hivi mashine ya milioni 2,500,000 ambayo hatujaweza kuja nayo hapa. Hii ndio tulionayo ya zamani, lakini ile nyingine tumeshindwa kuja nayo leo. Lakini wengi sasa hizo wamepata ajira, wengi wanashinda kazini. Tofauti na kwanza, hata uwizi umepungua sasa hizi. Kwa hiyo sasa hizi unakuta mara ya kwanza kati pikipiki zilikuwa hamna. Wengi tukuta ng'ombe si huko juu, ng'ombe si vitu vya ndani, mazao ya shambani mengi yalikuwa yanaibiwa. Lakini sasa hivi leta tu pikipiki. Yote vipo, yani tuseme uwizi umeshapungua. Sasa naona amani, yani tuseme wazetuletea pikipiki wametusaidia sana. Na mradi wetu ambao tunafanya, tunasuka vikapu, tunafuga kuku, tunafuga mbuzi. Kwa hiyo yani tunamshukuru sana serikali kwa kutusaidia hivi hadi tuwe na mradi hivi. Najua hata mbele ya safari umaskini yote tutaondoa, na mtaji wetu tuliopewa ni milioni 4. Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Epimacus Apolinari, Channel 10. Asante Epimacus na taarifa yako. Inakamilisha upande wa habari za kitaifa. Mtazamaji, tuangazie sasa upande wa habari za michezo na burudani. Kuelekea mchezo kati ya watani wa jadi Simba na Yanga, jeshi la polisi kanda maalum Dar es Salaam kupitia kamanda wake Muliro Jumanne Muliro limewathibitishia wadau usalama kwa 100% kabla, wakati na baada ya mchezo ndani na nje ya usalama, huku likiwataka mashabiki kujiepusha na kuleta vurugu. Tumsikilize kamanda Muliro. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limejipanga vizuri kuhakikisha kwamba mchezo kati ya watani wa jadi wa Simba na Yanga unaotarajiwa kufanyika tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2021 majira saa 11 jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mchezo huo unatarajiwa ufanyike katika mazingira yaliyo salama na kuhakikisha kwamba mashabiki wote, lakini viongozi pamoja na wachezaji, wanakuwemo katika uwanja ule katika hali ya usalama. Jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola litahakikisha kwamba kunakuwa na usalama wa kutosha ndani na nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Taarifa hiyo inatupeleka kwenye mapumziko mafupi. Tutarejea kupitia kile ambacho kimeandikwa kwenye kurasa za magazeti ya siku ya leo. Mimi ni Nelson Munema.